magitogre ni Alex maina ne ugete ate uteithio uyu ni ugukorwo uri kiguni kuri atungatiri aya mahinda-ini maya bururi uthiete na mbere na kugumirwo ni murimu wa COVID-19. Tumeita wachungaji from across Nakuru County. We have about 500 pastors ambao tulipatiwa chakula na mheshimiwa wetu Governor Lee Kinyanjui ya kuweza kusaidia klaji ambao maybe kwa sababu ya hii janga la COVID-19 waweza kuwa wana changamoto fulani za chakula katika nyumba zao. So we have them here today and we are very thankful to our county government and our governor kwa sababu ya this wonderful gesture ametuonyesha kama church. And we really appreciate God for what he has done. Aretio thutha wa kwamukira uteithio wa irio kuma kuri governor wa Naikuru ni Weli Kinyanjui. Kuligana na David Ng'ang'ana egwete ate makoretwo makigerera thina munene wa wagi wa irio kuona makoretwo makirora igoro muhothi kuma kuri ashirika kanitha ciao no kuma king'uki gia COVID-19 kiingira no marathii na mbere na gutangika na kwa uguo uteithio ucio ni ukumateithiriria na njira nene. Kunaathirika kabisa, mnajua kwamba sisi kama wachungaji mara nyingine tunategemea washirika na kwa hivyo tulikuwa tumekuwa chini sana, lakini Mungu wetu ametukumbuka. Oho Grades Mugene atogeretie uteithio ucio kuma kuri Governor Lee Kinyanjui kuona murimu wa COVID-19 ndukoretwo ugicagura. Ninafurahia siku ya leo kwa sababu ya kukumbukwa na our Governor Lee Kinyanjui na pia hata kwa sababu ya wachungaji wetu. That connection ndio imetuma tupokee chakula. COVID haikuchagua, haikujua mchungaji, haikujua kijana wa kawaida, hata haijui hata governors, kwa sababu huo ni ugonjwa ambao umeingia katika taifa na uko katika dunia nzima. Kwa hivyo hauangalii kile ambacho kimetuletea utofauti. Ni Mungu wetu ambaye ametukinga na huu ugonjwa. Hadoine Hamza Rendo TV, jitago Joki wa Mwagi.